Hi, my friends. I'm Redempter Mutinda, Gospel Minister. Hi, Redempter. I cannot exhort or magnify coronavirus, but I can deliver message. I can preach through coronavirus. So, welcome. Relax and take a look. God bless you. Usafi ukaribu na Mungu Osha na moyo wako Kila wakati mwezangu Epuka uchafu wa dhambi Na uwe karibu na Mungu Ndugu na dada zangu Naomba tusemezane Imani bila matendo Iyo imekufa Ni heri kutii maagizo Ya kuosha mikono Kwa kita mvua Tujitenge na umati wa watu Tunaambiwa tujitenge na mikusanyiko Mungu ameona kana kwamba tumetilia manani mambo yetu sana tukasahau na Mungu Hebu tumurudieni Mungu Ai. Kuvaa kitamvua yazuia kuambukizwa Kuvaa kitamvua yazuia zana vumbi Kuvaa kitamvua uzuia utaratadi Na mengi utayangea moyoni na mumba wako Kuwa wa Mungu Safari olela olela Utupilie mbali Fika nyumbani mapema Omba na familia Kuna dada zangu Naomba tusemezane Imani bila matendo Iyo imekufa Niheri kutii maagizo Ya kuosha mikono Kwa kitamvua Na jitenge na umati wa watu Kujenga ukuta Kuwa na imani Fuata magizo Nacha muhimu sana Mweke Mungu mbele Ombeni na kukesha Mungu atamaliza corona Kuna dada zangu Naomba tusemezane Imani bila matendo Iyo imekufa Niheri kutii magizo Ya kuosha mikono Kwa kitamu Kwa jina la Yesu